katika kipindi chetu cha afya. Ungana nami tena kwa siku ya leo, tuende kuzungumzia ugonjwa mwingine ambao unajulikana kwa jina la saratani ya shingo ya kizazi au cervical cancer. Saratani ya shingo ya kizazi ni saratani ambayo inawapata wanawake wengi sana hapa duniani, na pia huwapata wanawake hasa walio katika umri wa miaka 15 mpaka 44. Saratani ya shingo ya kizazi hutokea katika sehemu ya shingo ya kizazi cha mwanamke, na sehemu hiyo ambayo ni maarufu kwa ajili ya kupitisha mbegu za kiume, kutoa damu wakati wa hedhi, na pia ni njia ya mtoto ambayo hutokea wakati wa kujifungua. Tuende tukaangalie nini kinasababisha saratani ya shingo ya kizazi au cervical cancer. Saratani ya shingo ya kizazi husababishwa na maambukizi ya virusi aina ya human papilloma. Dalili za saratani ya shingo ya kizazi au cervical cancer ni pamoja na kutokwa na damu katika vagina ya mwanamke ambayo isiyo ya kawaida. Dalili nyingine ni kutokwa na damu baada ya kujamiana, kufanya tendo la ndoa. Lakini pia dalili nyingine ni kupatwa na maumivu wakati wa kujamiana. Vihatarishi vya saratani ya shingo ya kizazi au cervical cancer ni pamoja na kuwa na wapenzi wengi. Wanawake wote wenye wanaume wengi wapo kwenye hatari ya kupata saratani ya shingo ya kizazi. Kuanza kufanya ngono mapema. Wanawake wote ambao wako katika umri wa miaka 16 wanaoanza kufanya ngono mapema nao pia wapo kwenye hatari ya kupata saratani ya shingo ya kizazi. Uvutaji wa sigara. Unapovuta sigara, kuna kemikali ambazo zinachanganyikana na seli au chembechembe za shingo ya kizazi, na hivyo kusababisha saratani ya shingo ya kizazi. Lishe duni na utapiamlo. Vihatarishi vingine ni pamoja na kuzaa watoto wengi. Wanawake wote ambao wamezaa watoto zaidi ya 5 wapo kwenye hatari ya kupata saratani ya shingo. Dalili za saratani iliyosambaa ni pamoja na maumivu ya mguu mmoja kuvimba, maumivu kwenye mgongo, maumivu kwenye nyonga, kupungua uzito, kupungua kwa hamu ya kula, pamoja na kuhisi uchovu. Vipimo vyote vya saratani ya shingo ya kizazi vinapatikana katika vituo vyote vya afya. Na ni wakati wako sasa, ndugu msikilizaji, kwa ajili ya kujua afya yako inaendeleaje.